Itora inili ya mafada kaunti ini ya Murang'a ni kuturasha mwenye na ikudi kimwe kira kerutani ili ya kutigira atiruweboro wao ruwa odhi wa nabire ni ruwa shejia kumana na unyitaneli wao. Andu aya maugite kienyu na kienyu itoga na ganda na matagoletio ni kimani wa mubi make heta kutigira itora liri nili ya tuweka kioneli ya kuli agi. Na walu kira kuli ni ate kumahaha nenye mungu de kuhujia waloreko kuhuroyo. Kuna kwa hado hote hee mudu kete hini kare na hali mudu mwele netiwa yega natiwa neto nekulea dume ya ukita nekena madikiri liye mwone karaneo dume yega nekena majoini na metea duwage netiwa kuna kwa hado hote hini kena le wapiti kio ni wiki. Oho, no maugete ni maukinya ni liotu gato yu kuli matura magi. Koko kilu ya kata muno alisako ni kumobilize kana usho kaniriria ido iria wewe inashio na oshio kikiria na kio mwasho kaneria hadu hamwe mwaka kubanagira na ka interest kanini na mkaya na kahida kanene kidogo. Anjititami mfagu ineo ni maugete hiki kule toki keno kurio niemu ni mfagu makule tonaguo kwa ihida iraya muna nyawo mwuzi tuenda hadu mbaka na meri mamiro gwenda ale maade kithiti umatu wikete members ya sako ale mfango wa onde kuhiga kanini kanini. Tumashi watu wako bija mbondu maika matatu. Mbondu kwada kukura, utangehoti ya kukura kagobe. Atu kania kene ya eko wadhizete. Eko higete. Ahuro maika matatu. Aka hota kukwena kashau. Tuge siria ule atonge kulia. Tonge okeli ya adwezi. Adwa ya kuru. Mahata kukuro na handu mario naka kanga otole. Mangeruta gawele nako. Maka hota kukulia. Ege kuyo na idwe tuga gati kamuige. Koyaga diri.